Insecurity. Ng'ombe yako moja na ngamia itakuwa na amani? Utafanya kazi wapi? Wananchi mumejiuliza hiyo? Mumejiuliza hiyo? Mimi ngamia yangu hata imeenda na wengine imeenda. Na tukilea, sijui serikali haitusikii sisi. Upande hii macho kindiki yaoni. Mimi naona anakujanga Isiolo na anapita. Anakuja, anapita. Misho, juzi alikuwa na flag of KPR. KPR ndio ni wa vijana wetu na tunajua wanatutumikia vizuri. Lakini mali ijarudi. Jana tumezika kijana, walimuua. At the same time tena Fisi imekula hiyo mili. Tulipata kichwa, mkono, mguu moja. Sisi alituko Kenya gani tukijiuliza? Sisi tunaomba wewe ndo mtumishi wetu tulikutuma bunge. Na nataka ugonge hiyo ofisi ya Kindiki. Mambo ya kukuja Isiolo anatumia resources Isiolo na kurudi. Na resource ya serikali sisi hatutaki. Sisi tunataka makifaru yende kwa hii milima irudishe mali ya wananchi. Asitumie ndege ya serikali hivi hivi. Mr. Kindiki anatumia ndege anakuja Isiolo na anatuonyesha amefika, lakini hatujaona vitendo yake moja. Tunaomba Kindiki atume operation area hii.